Wanatafuta pale ya kushuka wanakuja tuendelee haya. Vijana wewe. Vijana wewe. Sasa huyu William Ruto tangu uchaguzi ifanyike bado anapiga kelele. Bado anafanya nini? Ile kelele anapiga ni kwa sababu ya ile pesa nyingi ambayo alitumia hapa Kibra na hakupata kura yoyote. Sasa hiyo mali ya umma ambayo alitumia hapa lazima William Ruto ashikwe na apeleke wapi? Apeleke wapi? Nyinyi mnajua ya kwamba anasema sisi ni militia, sisi ni terrorist. The only militia that is known in Kenya today ni hii militia ambayo iko ndani ya Jubilee, ambayo inaitwa Tanga Tanga, ambayo inaongozwa na William Ruto, na Didimas Barasa, na Mkimani Ichung'wah, na Oscar Sudi, ambayo wanapanga namna ya kuua watu 2022. Hiyo ndio militia ambayo tunajua. Na nani? Na Khalwale ni mtu ameisha. Khalwale hata tuwezi kuongea juu yake. Yule hana maana yule, ile ni mtu amekwisha ile. Yule hana maana yule. Yule ni mtu akokula madondo. Yeye Ruto anampatia madondo hapa tu, anakula tu hapa tu. Wachana naye. Sasa hiyo ndio ile militia ambaye huyu Ruto ametayarisha ili apige watu naye 2022. Ya mwisho ni ya kwamba sisi hatuna apology yoyote ya kumpatia William Ruto. Yeye ndio inafaa kama kiongozi ya violence ambaye alituma mama anaitwa Aisha Juma huko Malindi Ganda kuua mtu ambaye anaitwa Michael Ngumbau Jola ambaye alikuwa baba. Hiyo umesikia? Na vile Secretary General amesema hakuna apology tunapeana. Kenya inataka William Ruto ndio apeane watu apology. Amefanya harambee kwa kanisa yote hapa Kenya, bado hajafanya ya Kiambaa Church. Kwanza afanye harambee huko Kiambaa ndio tuamini ya kwamba yeye anataka amani hapa Kenya. Hiyo ni kweli ama sio kweli? Hiyo ni kweli sio kweli? Tena tunataka arudishe mashamba yote ameiba ya watu ndio tutajua ya kwamba yeye anataka amani hapa Kenya. Tena arudishe ile mali yote ambayo ameiba ya Wakenya kuanzia Kamwarer Dam, Aror Dam, sijui which dam, arudishe hiyo mali yote ndio tunajua yeye anataka amani. Leo jana nimesikia Weston pia tunataka William Ruto arudishe Weston kama mali ya umma ndio tutajua yeye anataka amani hapa Kenya. Hiyo ni kweli sio kweli? Ya mwisho nimesikia mama ingine, mimi sitaki kupambana na mama kwa sababu nimepita hiyo harika. Lakini nimesikia mama ingine anatusi sisi, anatusi baba, ile kitu imenishangaza. Wale wa mama wanatembea na William Ruto yote sasa hivi, wako na mimba yote. Yule mama ya Garissa, yule mama ya Garissa yako na mimba. Yule mama wa Laikipia yako na mimba. Yule wa Narok amezaa juzi. Yule wa Elgeyo Marakwet yako na mimba. Aisha Juma yako na mimba. Sasa hii mtu ni dume gani hii moja anafanya hii kazi yote? Mtu ambaye kazi yake ni kutia wa mama mimba tu. Haya, kwa kumalizia, kwa sababu nataka kuita wengine wakifika, wacha kwanza nialike Amilo Gesa Gesa.